Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino, Godfrey Osotsi, Richard Onyonka, Caroli Omondi na viongozi wengine wamelazimika kubadilisha venue, yaani eneo ambalo wangefanyia mkutano wa kaunti ya Kakamega siku ya Jumamosi tarehe 21. Karibu, mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo na utakuwa umejiwekea nafasi nzuri ili kuendelea kupata taarifa zetu. Tafadhali like video. Karibu tusonge mbele. Awali ukiangalia hapo, Sifuna walikuwa wametangaza kwamba watafanya mkutano wao wa Linda Mwananchi Tour upande wa Kakamega Town. Kakamega Town, unaelewa kila county iko na town yake. Mfano kama Kisii iko na Kisii Town, Kericho iko na Kericho Town, Vihiga iko na Vihiga Town, Nairobi iko Nairobi CBD Town. Sasa walikuwa wamepanga kuhutubia wananchi upande wa Kakamega Town, lakini sasa hizo taarifa zilikuwa zimetolewa na Sifuna siku 3 ambazo zimepita, zikiwa zimesalia siku 2 peke yake mkutano wa siku ya Jumamosi kuwasili. Sifuna amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha mabadiliko. Jinsi ambavyo unaona hapo, ameandika hivi, amechapisha masaa mawili ambayo yamepita, ameandika hivi: confirmed, the Linda Mwananchi team will be at Malemba grounds Kakamega on Saturday. Karibuni. Kakamega Town. Sasa ameitoa Kakamega Town, ameipeleka upande wa Malemba grounds. It is now confirmed, Malemba Town. Naona mpenzi mtazamaji, na ameweza kuwaambia wananchi kwamba njoo kwa wingi, kwa sababu kuna wale ambao wataniambia, Bwana Ezra, mbona tuoni mabadiliko ambayo unasema tu kwamba wamebadilisha? Nataka uone bango la kwanza, ndilo hilo ambalo lilichapishwa siku 3 ambazo zimepita. Pale chini nataka uangalie mahala ambapo wameandika venue. Walikuwa wameandika Kakamega Town. Hizi ni siku 3 ambazo zimepita. Nataka uangalie chapisho la sasa hivi. Pale chini venue, chapisho la sasa hivi sasa jipya ambalo linaonyesha mabadiliko, wameandika venue Malemba grounds Kakamega. Nina imani kwamba mumeweza kuona mabadiliko. Ya kwanza ilikuwa Kakamega Town, ya pili wameweza kuileta mahala ambapo panaitwa Malemba grounds. Ni kitu gani ambacho kimefanya Sifuna amebadilisha? Nina imani kwamba ukiweza kuangalia hapo mahala ambapo aliweza kuandika confirmed, the Linda Mwananchi team will be at Malemba grounds Kakamega on Saturday, ni kumaanisha wamekwisha piga ripoti kwa kituo cha polisi. Jinsi ambavyo Murkomen aliweza kusema sijui mkutano wa upande wa Kitengela hawakuwa wameripoti kwa polisi. Sasa nina imani kwamba jinsi ambavyo ameweza kuandika confirmed, walienda wakaripoti kwa polisi na wamekubaliana kwamba watafanya mkutano sasa upande wa Malemba grounds na wala si katikati ya mji wa Kakamega. Kwa hivyo akaweza kuambia wananchi wengi, jitokeze, na mimi ninawasihi jitokeze muweze kumlaki mtoto wenu. Sisi watangazaji tutakuwa hapa kuweza kuwaeleza, lakini je, utafika? Ebu inua mkono kama utafika, niambie Bwana Ezra nitafika. Fika pale. Unajua Edwin amechipuka kuwa kiongozi ambaye anawatetea wananchi. Hii serikali nyingine ya Kiloburu imeingia kwa serikali, sasa wanataka kutukamua na William Samoei Arap Ruto. Unajua serikali imepanga goons, kwamba wamepanga goons wakuje kudisrupt huu mkutano wa Sifuna, lakini wanabodaboda kutoka Kakamega wameapa kumlinda Sifuna kwa udi na uvumba,
kumlinda Sifuna kama mtoto wao, na wamesema kwamba yeyote mwenye atajaribu kuleta mkutano ama mwenye atajaribu kuleta disruption au kuleta utata kwenye mkutano wa Sifuna atanyolewa bila ya maji, atafinywa mbaya sana. Wananchi kutoka kaunti ya Nairobi na wao wamesema ingekuwa ni vizuri akina Sifuna, akina Orengo wafikirie jinsi ambavyo watatoka Nairobi waende kwenye mkutano wa Kakamega, kwa sababu mkutano wa kina Oburu ambao utakuwa Siaya, wananchi wamesema kwamba waoni iwapo hawa watu watawapeleka Canaan. Watu ambao watawapeleka Canaan ni akina Sifuna, Babu, Orengo, Caleb Amisi na wengine, akina Anthony Kibagendi na wengine. Tunakaribisha mtoto wetu Edwin Sifuna Jumamosi kuja hapa Kakamega ili afanye mkutano wake wa amani na amalize kwa amani. Tunaomba yule mtu ambaye amesimamia hiyo mpango atafute sisi bodaboda viongozi, tukae atupe mpango ni wapi tutaanzia na ni wapi tunapeleka huyo mheshimiwa ili afanye nini, aendeshe mkutano wake, na sisi wenyewe tutakuwa tu security. Asumbukani ya kwamba anaenda kuchukua askari. Sisi wenyewe tutajitolea kwa security ya kuchunga mtoto wetu ili afanye mkutano kwa njia ya amani, tena amalize kwa njia ya amani. Kwa hivyo Sifuna, karibu Ingo ili uweze kuambia watu jambo ambalo uko nalo, sisi tuko nyuma yako kama bodaboda wa Kakamega. Yale ambayo ilifanyika Kitengela, kama sisi tulisikia vibaya sana na hata tukashutumu hiyo kitendo, kwa sababu mtu ana uhuru wa kufanya mkutano mahali popote. Huwezi kuzuia mtu kufanya mkutano. So mtu ana uhuru wa kufanya mkutano mahali popote. Na hiyo tumeshutumu hiyo kitendo ni kibaya sana. Serikali muangalie maneno na muweze kuchunga mikutano ya wanasiasa upande wote. Bunge power. Bunge power. Sijuzi wazee wamekuwa na mkutano yao hapa ya Linda Ground. So walifanya mkutano yao kwa amani. Kuna kijana alienda kuwachokoza? Kuna muda aliwachokoza? Kwa hivyo tarehe 21 tunaambia wazee wakae nyumbani, waache vijana wasemezane na Sifuna. Wasilete vuguvugu, wasilete hasira zao ndogo ndogo, wasilete uzee wao kwenye mkutano yetu. Si ni ukweli? Huyu Barasa ndiye anajulikana, yeye ndiye anapanga kuvuruga mkutano ya Sifuna. Mtamkubalia? Barasa mnasema ni one? Barasa ni one? Ruto ni one? Na hao watu wengine wote hao wazee ni one? Mnakaribisha Sifuna? Hebu nione bunge oye. Asanteni sana, asanteni sana. Sifuna, my brother, wacha nikwambie. Ukweli ndio mutaki kwa sababu mnakula. Ukweli ndio mutaki. Na saa hii mali tumekaa, sisi tunajua kuna ODM yenye itaunda serikali. Na mimi nawaomba Bwana Sifuna, Bwana Orengo, Bwana Bwana Babu Owino, Bwana Osoti, hakuna kitu mnangoja, kwa sababu nikiangalia saa hii hata nikienda online wabunge wote wanakuja Kakamega. Wabunge wote, hata Tina Mola amesema hawezi fuata hii mambo, watu wanaanguka hapo chini. Sasa mimi naomba Babu Owino, yinyi angalieni vile tunafika Kakamega. Orengo, angalieni vile tunafika Kakamega. Hiyo ndio party yenye iko na wananchi. Hiyo party ya wakina Babu yenye ndio iko na wananchi. Nikimalizia, wacha niweza kutoa onyo. Sifuna ni mali ya Wakenya sasa, si mali ya ODM. Ndio tunajua kwamba waliweza kumuengua kutoka kwa chama, yani kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ODM, ila wacha nikuambie hivi. Mahakama ikasema kwamba Sifuna arudi mamlakani. Sasa hivi Sifuna ni mali ya Wakenya.
Na ninarudia, Sifuna ni mali ya Wakenya, na yeyote mwenye atajaribu kuleta upuzi, gonga yeye, umiza yeye, pasua hata kichwa. Hatuwezi tukavumilia miaka mingine ya Bwana Ruto. Hatuwezi. Hichi ndicho kikosi cha Sifuna ambacho kitaokoa Kenya na vikosi vingine. Kwa hivyo, I'm warning to those people, I'm sending a warning to those people who are planning to disrupt Sifuna's rally. Utapasuliwa kichwa. Wewe kama unataka uendelee kuishi, wachana mkutano wa wananchi. Ule mkutano wa Sifuna ni wa wananchi. Kama unataka kuendelea kuishi, wachana na mkutano wa wananchi. Wananchi hawataendelea kuvumilia miaka mingine ya William Ruto. Na wewe unataka kuleta nyef. Kama umepewa pesa kwenda kuharibu mkutano wa Sifuna, kula hizo pesa. Jifungie kwa nyumba. Hawataenda kukutafuta. Lakini kama unataka kuumia, kama unataka kung'olewa meno, kama unataka kubaki kibogoyo, kama unataka kutolewa jicho, kama unataka kuumizwa, hakikisha kwamba shaa yako inafanya kazi. Kwa sababu mkutano ni wa wananchi, na wananchi wameamua sisi ni Sifuna. Sijui wazo lako ni lipi?